Habari za sasa hivi? Nzuri. Unaweza kujitambulisha majina yako, unaitwa nani na unafanya kazi gani? Kwa majina naitwa David Estomi. Nasoma kozi ya BAFAD ambayo ni Bachelor of Finance and Design. Kazi yangu sana sana nafanya sana photography na film. Na labda nikuulize tu moja kwa moja, kwa nini umependa kufanya kazi za picha na sio film? Okay. Yaani so kwamba kwa nini nimependa sana hiyo, lakini kilichotokea nilikuwa napenda sana kufanya picha jongefu ambazo ni film. Lakini baadaye nikaona uwepo wa kazi zile za filamu unani challenge kwa sababu inahitaji timu kubwa kufanya kazi. Kwamba lazima mimi sijui directing, sijui kuandika script. Kwa hiyo lazima niwe na mtu wa script, lazima niwe na director. Sasa kuwapata wao kwa wakati mmoja kufanya kitu kizuri inakuwa ngumu. Kwa hiyo matokeo yake nikaona ili nisipoteze ile muda mzuri wa kufanya mazoezi ya mambo ya film, nianze kufanya na photography kwa sababu kwa upande mmoja mwingine kama vinaendana hivi. Kwa hiyo nikaanza kufanya photography. Sasa photography concept mara nyingi za photography unaweza kuzianzisha, yani unaweza kuzitengeneza wewe mwenyewe. Saa nyingine inahitaji timu kubwa sana. Ikihitaji timu kubwa sana, sana sana unaweza kuwa watatu au watu wanne ambao labda mtu akusaidia mambo ya lighting, mtu akushoot labda behind the scene, labda makeup. Lakini asilimia kubwa ya concept ya photography unaitengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndo maana nikaamua nifanye photography. Lakini kwa asilimia kubwa sana imenisaidia kuimprove pia mambo ya film production. Okay. Mm. Kwa hiyo mpaka sasa hivi una tuseme kikubwa zaidi ni kwenye photography ila na film bado inafanya. Ndiyo. Na labda ni nani aliyekupitia na aliyekushawishi ufanye kazi ya photography? Wapo wengi, siwezi kuwakumbuka wote kwa majina, lakini nakumbuka kuna watu kama wawili ambao niliona kazi zao ndo zikanivuta sana kuanza kufanya picha. Watatu actually. Kuna kaka mmoja anaitwa Jari ambaye anafanya studio inaitwa Samo. Alafu kuna mwingine anaitwa Gavin Gosbet anafanya black and white studios. Alafu kuna bwana mmoja anaitwa Ose Greka Sinare ambaye ana studio inaitwa OGS. Wote ni Watanzania, ni mimi nilikuwa inspired na Watanzania. Kwa wale ndo walinisukuma nikaanza kufanya. Kuna changamoto gani unakutana nazo katika kazi yako ya photography? Na changamoto zipo nyingi, lakini labda kubwa yani ya kwanza ni muda. Kwamba unakubaliana na mteja tu shoot muda fulani. Wewe ukifika pale kwa muda unaopasa mteja anachelewa. Kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye napenda sana kumanage muda. Kwamba nikikwambia saa 2, mimi saa 2 nitakuwa nimefika pale. Kwa sababu ngine ukuta mteja anakuambia saa 2. Ukifika pale saa 2 unakuta yeye hajafika. Kwa hiyo ina tayari ile inakushusha kwenye mood ya kufanya ile kazi. Kwa hiyo hilo linakuwa yani tayari ni changamoto. Lakini pia kuna vitu vingine kwamba mpaka nilipofikia kuna masuala kama vifaa yani havijatosha. Ingekuwa vizuri sana kama ningekuwa nimeinvest nikapata vifaa vingine zaidi vizuri ili kazi yangu iweze kuwa bora zaidi. Hicho ni kitu kingine. Lakini pia kuna mimi nafanya sana fashion photography zaidi kuliko hiyo vitu vingine. Nafanya pia na wedding portrait na kitu kama, lakini fashion ndio ninachukua muda mwingi kufanya. Sasa kwenye fashion kuna kitu kimoja ambacho modo anajisahau. Modo anajua kwamba ni kazi ya photographer kumuelekeza kufanya pose, ila sio kweli. Ni ile inatakiwa kazi ya watu wawili, photographer na modo. Labda kama kuna mtu wa kuna post director wakati mwingine watu wengine wanakuwa naye, lakini mimi sina. Kwa hiyo kinachotokea inabidi modo akija location ajue kabisa mimi nafanya na pose ina gani, ajue ni mood ina gani ya photography, mmekubaliana mfanye, na kama mmekubaliana nyewe wawili lazima muwe na communication fine. Kwamba kama tumeamua tufanye theme ambayo ni ya kusikitisha au ya sad, to connect kwamba nikikwambia weka aina fulani ya expression uweze kuweka ile expression, kama ni happy moment au ni sexy, yani to connect. Kwa modo na yawa na uwezo kufanya vitu. Kwa hiyo ni kazi ya modo kujifunza na jinsi ya kupozi na kutengeneza expressions za uso, body language na vitu kama hivyo. So kazi ya photographer peke yake. Umezungumzia kwenye changamoto ya kwamba vifaa Mhm. Hauna vifaa vya kutosha. Mhm. Ni vifaa gani kwa sasa unavitumia?
Vifaa vipo baadhi, na mfano kama kwenye picha nina kitu kinaitwa speed light au flash, inatumiwa kutoa mwanga. Alafu pia kuna umbrella ambayo ni kama softbox, nao inatumika kukinga ule mwanga wa flash ili ukienda kwenye subject uweze kuspread na kuonekana vizuri. Lakini pia kamera, na kamera moja ambayo ni Canon 550D, Canon 550D. Alafu kifaa kingine cha msingi sana ambacho ninacho ni hizi, sio kifaa cha, ni kama ki accessory, kwa sababu inaitwa ni batteries. Batteries ni muhimu sana kuwa nazo nyingi, kwa sababu kama mimi ninazo nne. Ukienda kwenye shoot, unapiga picha, kama unapiga muda mrefu zikiisha, afu una muda tena wa kuchaji wakati matukio yanaendelea, mfano kama kwenye harusi. So kuwa na extra batteries ni muhimu. Na lenses zangu natumia sana, zipo tatu. Kuna prime lens au kit lens, primary lens au kit lens ambayo ni ya 18-55 mm, hiyo nilinunua na kamera. Alafu kuna zoom lens kubwa ambayo ni ya 70-300 mm, and then kuna prime lens ambayo ni 50 mm. Nzuri sana kwa ajili ya kushoot kama portrait, na kwa film pia ni nzuri kwa ajili ya kushoot kama dialogue scene. Umesema una wateja, labda unapokuwa kwenye makubaliano ya kwenda kushoot. Mhm. Au wateja wako unawapata kwa njia gani? Wateja kwa sehemu kubwa sasa hivi nawapata sana kupitia Instagram. Kwao unakuta labda mtu anaona picha zangu nzuri pale, ananitafuta Instagram, anaweza akanitumia message kwa kama direct message zile DM, akaniuliza bei na nini, tukakubaliana, then akanipa namba, akanitext WhatsApp, tukawasiliana, tukafanya shoot. Ila njia nyingine nawapata kutoka kwa watu ambao nimeshafanya nao kazi. Kwa unakuta nafanya na mtu kazi, akitoka pale, akienda kule, watu wengine wanaona zile picha labda nzuri na nini, kwao wanaomba namba, hivyo wananitafuta, then unakuja tunafanya kazi. Hii kazi ya photography, mm-hmm, umeanza mwaka gani? Kazi ya photography nimeanza mwaka 2012. Kwa 2012 mpaka sasa 2016 ni miaka kama 4 hivi. Kwa sababu 2012 ndo nilinunua kamera yangu na kuanza kuitumia. Ila kabla hapo nilikuwa na kamera, ila ni mwaka huo ndo wakati huo nilianza kupata interest kubwa sana ya kutumia kamera kupiga picha na kushoot film. Lakini kabla nilikuwa natumia kamera kazini kwa video, kabla sijaanza photography, ambapo ni nyuma kabla 2012. 2012 ndo nikawa na kamera fulani, nayo ilikuwa ya kazini ndogo tu, ka Sony ka digital kamera kadogo kai, ndo nikaanza kupiga picha, kama nipiga kama mesita mingapi, then ndo nikanunua kamera yangu. Kwao ni 2012 rasmi mpaka sita miaka. Labda kwa ushauri, unaweza kuwashauri nini kwa mtu ambaye labda anaanza hii kazi, anaonekana anaipenda lakini hajui anaanzaje? Yani nafikiri kikubwa cha kuwashauri watu ambao ndo wanaanza hii kazi na wanaipenda, kwanza at least yani invest kwenye vifaa. So lazima viwe vingi. Kwa kuanzia unaweza kuwa na kamera na lenzi yako nzuri. Then ukaanza kujifunza kuimaster kamera yako na kuijua ni settings zake na vitu kama hivyo. Kwa sababu watu manyinga wanashangaa sana kamera ninayotumia na matokeo ninayopata. Wanaona kama napata matokeo mazuri kuliko kamera ninayotumia, kwa sababu kamera yangu model yake ni ndogo. So kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri wakijifunza sana jinsi ya kuitumia ile kamera kabla ya kuanza kuinvest kwenye vifaa vikubwa na vingine, inakuwa bora zaidi, kwa sababu ukishanunua hiyo vifaa vingine unakuwa tayari umemaster kamera. Kwa vitu vya msingi kama mwanga, focus, inakuwa rahisi kuvijua wakati unapokuwa sasa na hivyo vifaa extra hivyo vingine. Lakini pia wapende kujifunza, na kama kuna watu wanajua wanafahamu photography vizuri, waulize maswali. Usifanye kitu kwa kujiona kwamba unajua afu usiulize. Utajijenga, ni jitahidi kuuliza ili ujifunze. Usione aibu kwamba kuonekana eti utaonekana ujui au nini, hapana. Hata sisi ambao sasa hivi tunafanya kwa muda mrefu na tunaonekana tuna uwezo fulani, tulianza kujifunza kwa watu kwa kuwauliza. Lakini pia njia nzuri sana, in case watu hawatakusaidia,
unaweza kaingia online kama una vitu vyako unavitafuta unavijua unataka nini labda jinsi ya kuadjust mwanga kwenye kamera. Ukiingia kama YouTube kama uko vizuri kwenye mambo ya lugha hasa kwa sababu Kiingereza ndio itakuwa rahisi. Ukiandika zitakuja matokeo utajifunza kwa kuangalia pale. In case umekosa mtu wa kukuelekeza. Kwa mfano mimi nimejifunza sana kwenye online kama YouTube tutorials zile na baadhi ya vitu nimejifunza kutoka kwa wenzangu ambao wanafanya photography kwa kuwauliza vitu kama hivyo. Mimi naomba nikushukuru. Naomba nikushukuru sana na asante kwa kuitikia wito wako. Karibu.